Diwani ni kiongozi. Kiongozi wa wananchi. Kiongozi ambaye anawakilisha wananchi katika eneo lake la kata kuhakikisha kwamba wanafikia malengo waliojiwekea, kuhakikisha kwamba wanafanya vitu wanavyotaka. Ni kiongozi yule aliyechaguliwa na wananchi ili kusudi aweze kuwawakilisha na kuwaongoza katika kujadili na kujiletea maendeleo yao. Kazi ya diwani imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni ya uhamasishaji na uelimishaji wa jamii iweze kutambua fursa na rasilimali walizonazo katika kuleta maendeleo yao, ili kusudi jamii iweze kupata fursa ya kukaa na kujadiliana mambo mbalimbali yanayowahusu. Kazi ya kundi la pili la kazi ya diwani ni msimamizi na mfuatiliaji wa shughuli za maendeleo, kwa maana ya kwamba miradi yote iliyopo katika maeneo yake au shughuli zinazofanyika anazisimamia kuhakikisha kwamba zinafanyika kama zilivyotakiwa. Katika mazingira yetu ya sasa, uhusiano wa diwani na wananchi wake unatofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kinadharia diwani anatakiwa kuwa karibu sana na wananchi, anatakiwa kushirikiana na wananchi na kufanya kazi zake kwa pamoja. Mipaka ya diwani sio mtekelezaji. Yeye hatakiwi kwenda kusimamia na kusimamia utekelezaji wa kazi. Anatakiwa kufuatilia, anatakiwa kushauri na kutoa miongozo. Diwani anapokosea, nguvu ya wananchi ni ipi? Kwa bahati wananchi, nafikiri sehemu kubwa nguvu ya wananchi ni kumkumbusha kwamba umekosea kama mwanadamu. Na hiyo makosa hayo yatasemwa lini? Ni katika vikao ambavyo diwani anatakiwa kukutana na wananchi ili kusudi waweze kuelezea yale yanayowagusa. Lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi, kama makosa yale yanakuwa ni makubwa ambayo wananchi wanataka wamkosoe au wamchukua hatua kubwa kwa diwani, ni kupeleka malalamiko yao katika ngazi za juu zinazohusika. Na mwisho zaidi ni baada ya miaka mitano wamnyime kura.